kaka? Salama, salama. Kwa majina unaita? Mimi naitwa Hassan Mitrozon. Okay. Na nimekukuta hapa uwanja wa ndege. Umekuja kufanya nini hasa? Hapa nina kazi yangu tu kidogo nafanya alafu naondoka. Sasa unajua kwamba TP Mazembe leo inashuka? Yeah, nafahamu. Na itacheza na Yanga. Yeah, ndio. Unaongeleaje kuhusu hiyo mechi? Hiyo mechi tumeshinda. Bila wasiwasi. Okay, amesema hiyo mechi wao wameshashinda. Wao kama Yanga wameshashinda. Kitu gani kinakuonyesha kabisa kwamba nyinyi mtashinda mechi hii? Yaani Yanga unapoyongelea Yanga kwa hivi kwa kipindi hichi, unaongelea timu ambayo ina maajabu makubwa sana. Na surprise ambayo itaonyesha Yanga sio Afrika, dunia itashangaza. Ushaona eh? Sasa kwa panga tumejipanga vizuri sana. Kwa nini dunia ni Mazembe tu? Hii kutoka kule kuja kwenye luza huko. Hii ilikuwa ni bahati mbaya. Lakini halitajirudia tena. Sio Mazembe tu, aje mwingine na mwingine na mwingine. Amesema ile unbeaten. Samani, unajua umenigusa palipo. Umenigusa palipo. Unbeaten ile. Yaani ile ilikuwa ni unbeaten ya kweli kabisa. Na ndio maana tuna uhakika sisi yani. Wewe acha tu dadangu. Kwa hiyo umetabiri ngapi? Kumfunga hata kila moja lakini tunashinda. Hata kila moja lakini ndo tunashinda. Tatu nne sio kweli. Hata tukampiga moja tu lakini hapa atoki. Kweli atoki? Uhakika mimi nakwambia. Okay, mimi natakia kila laheri. Hamna wasiwasi ndugu zetu lakini tusameane. Ndugu lakini hawa wamesema watu wamesema nyinyi ni wadogo zao. Wadogo za papa na yosekani. Yani TP Mazembe kaka yetu? Haicho sio kweli. Kwa nini? Unapozungumzia Yanga, Yanga ni timu ya TP Mazembe. TP Mazembe akisikia hivyo mwenyewe ataona ujamaa kanipaza sana. Yanga ni timu ambayo inajulikana. Yanga ni timu professional katika sasa hivi yani iko vizuri. Kwa hiyo unaweza kusema Yanga ni kubwa kuliko TP Mazembe. Mbona linajulikana hilo? Hilo linajulikana hilo. Kwamba TP Mazembe na Yanga. TP hapana, TP alituzidi mkwanja tu kidogo fulani. Lakini kwa kabumbu bwana anakaa. Kwa hiyo mkwanja kidogo TP Mazembe. Ila sasa hivi dau tulilolipanda la mzee GSM haya hatari. Bwana huyu mimi acha nimwambie ndugu yangu kitu kimoja. Ndio. Yaani anachokifanya analinganisha ardhi na mbingu. Yani anaunganisha ardhi na mbingu kuanzia mpira, ela, wale walianza. Unajua walioanza ameanza tu, waliotangulia ametangulia wanasema Waswahili. Si kitu tu nitamwambia maana namuona ana pressure sana ili asije akafa na pressure. Kitu nitakata kumwambia azitunze pumzi hizi siku ya Jumapili kwa kushangilia timu yake kwa sababu sisi tuna uhakika na pointi. Hizi pumzi zikaisaidia Yanga lakini sisi tuna uhakika na pointi maana hapa anazidi kupoteza nguvu ambazo sisi tunajua tushazidi. Nikwambie, sikiza nikwambie. TP Mazembe kutokana na historia yake ya kimpira tayari ana confidence kubwa sana kama atashinda. Na tayari kashaiwekea Yanga na hata wachezaji wenu pia. Tutakapo yani hiyo ndio advantage tutakayopata. Mtakuwa mna confidence kubwa sana ya ushindi. Alafu tutakachokifanya sasa nyewe wenyewe hamtaamini. Surprise kipindi cha kwanza. Yaani sio kipindi cha pili, kipindi cha kwanza tutamionyesha maajabu makubwa sana. Tutashinda, tutafurahi, ndio hivyo. Yanga ni mtoto mdogo sana. Alafu kitu ambacho nataka nimkumbushe tu akae aiweke kwenye akili yake. TP Mazembe ndio timu pekee inayotokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijawahi kupoteza matokeo ya aina yoyote hapa. Sisi tunaondokaga tukipoteza matokeo yetu ni draw. Hatujawahi kufungwa kwenye ardhi hii. Huyu mamba huyu hapa huyu. Hajawahi kufungwa kwenye ardhi hii na timu yoyote ile ya hapa. Kwa hiyo si historia tunaendelea kuiandika na itabaki vile vile. Historia inavunjwa na historia. Siku zote historia. Lakini historia sasa kama una historia hujawahi kuvunjwa. Sasa eka historia unavunjwa. Historia inaishi lakini. Historia inaishi na sisi tunaendeleza. Sisi tunaendeleza ule utamaduni wetu. Sisi tunaendeleza. Sisi tunauvunja utamaduni wenu mnakuja kwenye utamaduni wetu sasa. Basi kitu nitamwambia ndugu yangu tuonane Jumapili. Atuelekeze anielekeze sehemu atakapokuwa maana sinikimbie Jumapili. Sio chini ya goli mbili. Mimi nawaahidi wa Tanzania wote. TP Mazembe Jumapili sio chini ya goli kwa confidence aliyokuwa nayo sio kusema alikuwa semetano lakini kufika tu kuiona tu kaanza kushuka mbili.
wenzako watakuja kusema moja, wenzako watakuja kusema draw, sisi tunakupiga hii. Hapa amesema, amesema. Sisi kwanza tunajua Yanga kwa Mkapa hawezi kupatumia. Yanga kwa Mkapa hawezi kupatumia. Tunajua timu zinazojua kupatumia kwa Mkapa. Mimi naweza nikatoa ushahidi wa mechi karibia 4 zilizopita za timu za kigeni, Yanga hajai kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tuna uhakika wa game hii, yani kuanzia nje ya uwanja hadi ndani tumejipanga vizuri kisawa sawa kabisa. Tunapenda sana historia. Yeah. Sisi historia tuzitakagi, sisi tunafanya action live. Tupo live, yani hiyo Jumapili tunafanya kweli. Wewe kaa na historia zako, hatujai kukufunga na nini, lakini tutakufunga. Mimi namsikiliza ndugu yangu mazungumzo yake. Ila sisi TP Mazembe iko kama sufuria. Sufuria haiogopi moto. Ukitia chochote kile kwenye gesi inafanya kazi, ukitia kwenye mkaa inafanya kazi, kwenye kuni inafanya kazi. Kazi yetu sisi ataielewa Jumapili. Sisi hatuongei. Sisi tuni watu, dunia inatukubali sisi kama sisi. Sasa hivi sisi Yanga pia dunia inatukubali. Hapana. Kwa mtazamo mimi najua hapa timu hapa kwenye klabu bingwa Simba. Wewe ni mgeni wangu. Yeah. Ila mpira ni sports. Ndiyo. Sports ni sehemu ya peace. Ni sehemu ya amani. Sawa? Ndiyo. Nimeongea, umeongea. Ila sikufichi. Tupeane mikono ya heri au ya shari. Ila mimi nitakuongeza na tishu ya kilio. Nashukuru Mungu. Ila mimi siongei. Kwa mfano kidogo nakupa, mfano kidogo nakwambia sisi tuko kama sufuria. Kwenye mkaa inakaa, kwenye mawe inakaa, kwenye mkuni inakaa, kwenye jiko ya gesi inakaa. Sawa, ni sufuria mna. Ndio ya kwangu ni machache hayo. Ah, sufuria nzuri. Yanga wamejaliwa maneno. Hawa bwana wamejaliwa maneno. Sawa, watu wake wote, majanga wote wamejaliwa maneno. Lakini furaha kila siku wanakosa. Naamini Jumapili pia hata kuwa na furaha. Wewe mwenyewe nakusubiri huko chini unakuja. Ah, wewe uzungumza na hao. Mimi uniwezi. Hawa walizungumza kwamba Yanga wanataka kwenda kimataifa. Sawa, wakaisema Simba wanataka kwenda kimataifa. Kimataifa wamepiga hatua moja chali, wamerudi. Wameanza tena wao, tunajipanga. Unajipanga kila siku, unajipanga mpaka lini? Sawa. Na hii tena hapa tena mnatolewa tena. Sasa wewe treni iliyopanda, wewe treni iliyopanda ina maisha gani rafiki yangu? Sasa na maisha gani vipi sasa na mimi naelekea huko? Unarudi huku huku bewa letu. Sasa ndio maneno hayo. Hayo ngoja. Kwao kwenye ruza huku uwasikii, hawatipi Mazembe. Kwenye ruza huku ulikuwa uwasikii, lakini sio huko ni tumewapokea. Umepokea. Simba ipo kwenye ruza? Manisa. Utendele kwa sasa wewe huyu TP Mazembe anapiga na kupiga kwenye ruza anakuja huku tena. Sawa. Dada. Bwana mimi huyu ana pressure sana. Wewe naomba yani, muache msamee. Ah, unajua nini? Ukweli umenijaa sana. Ukweli umenijaa sana. Naiona timu yangu jinsi ilivyo. Naona vijana wanavyopiga kabumbu. Sasa nikiona mtu anaita comment anakatakataa, basi nashindwa hata kumuelewa yani. Sasa ndio hapo unakuta na stuck. Na jidownload lakini na stuck. Ila tu kigezo gani kinachokupa ushindi? Time will tell. Hebu niambie ndugu. Umeona eh? Muda unafanya nini? Hebu muulize kigezo gani kinachompa kuhamasa kwamba ataifunga TP Mazembe? Yaani ubora gani ulikuwa nao? Ah, ule mziki mzee baba ujui. Ah, oya ile Brazil ile samba ujaliona ndugu yangu. Ah, usisahau kwamba Maele pia yupo. Kwa sababu Maele ndo nani? Maele anacheza timu gani? Maele, unasikia? Ngoja kwanza. Hivi Maele ni mtu wa wapi? Yaani huyo Simba mwenyewe. Huyo Simba mwenyewe nikikutana naye. Huyu anagonga half ground. Huyu ni sanka mchezea half ground karibia dakika hata 15 20. Kwani Maele anaongea lugha gani? Pale pala kujua samba sasa. Kajiliwa. Ndio atakutana na wajili na hao ikotoka sasa. Ataongea lugha moja. Sawa. Maele ni Yanga. Sawa eh? Atakutana na watu wa nyumbani, sawa eh? Watu wa nyumbani wanamjua Maele vizuri. Unasikia? Maele kitovu chake ndio alikotoka ni Kongo. Sawa. Kwa hiyo watu wa kule wanamjua vizuri, watajua kumtumia. Sawa? Unasikia? Kwa hiyo huyu sikiza eh, ninachokwambia huyo Maele si Kongo? Ndio. TP Mazembe watamjua. Kwa sababu wao sio wanamjua vizuri. Wanajua jinsi gani kumtumia. Asikia nikwambie. Siku zote mimi mtoto wangu namjua jinsi gani ya kuishi naye. Ah no, sija tena sikieni mtoto wangu mimi na George sikieni kwenye oya kwenye boli kuna principle, kwenye boli kuna nasema, principle nasema. Usiseme eti kwa sababu yule ni Mkongo TP Mazembe wa Kongo basi atachokifanya Maele wao wanakijua hiyo zero. Sio kwamba atawaachia Maele, tabaki kama Maele. Sio kwamba atawaachia Yanga, ataipiga kabumbu kama Yanga na TP. Tusiwaze vipi sasa. Nasema Maele sasa kama mpira unaenda kwa style hiyo hapo basi
hakuna hatuzungumzii kwamba hatukuzungumzii kwamba Mayele atawaachia. Hapana, tunachozungumzia kwamba Mayele atakutana na watu. Wewe unasema Timu Mazembe ni wakongomani, wanamjua yule vizuri. Ndio. Mtoto hauwezi kutafsiri mpira. Jamani, naona kabisa game ya Jumapili itakuwa ni kali kwa sababu naona hapa mtu wa Yanga, naona huku mtu wa Simba. Imeisha mapema tu. Yaani kama ilivyofungwa juzi kipindi cha kwanza. Ndiyo. Na hapa ndo tunavutumiwa hivi hivi. Kipindi cha kwanza umemalizika, kipindi cha pili Mazembe wana relax. Ah, dadangu wewe. Dadako wewe. Ah, namwambia udada. Yaani ndugu yangu. Ah, tutakutana tena. Na tuko gari moja. Naomba umwache, anaanza akasupportia gari.